Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini video hii. Na asante kwa kuchagua Rich Sport kwa kitu chako bora kabisa cha habari zenye ukweli na uhakika. Kumbuka leo saa 1 kamili katika uwanja wa Benjamin Urimu Mkapa, basi kutakichapa, kwa maana naizungumzia Yanga Sports Club lakini pia na Azam wanakichapa katika uwanja ule wa Benjamin Urimu Mkapa katika swala zima la ligi yetu bado inazidi kuendelea katika ili hali ambapo ndivyo ambavyo unaiona. Sasa ile wiki hii inaanzia kwa Yanga, ambapo Yanga watakichapa na Azam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mambo ni noma kweli kweli, na ninavyoona kocha Nabi amejipanga katika swala zima la kuhakikisha kwamba mechi ya leo basi mtu aitoe Azam atoki, na amesema kwamba leo lazima watu waache kazi. Yeye sio kama kocha wa kuiga kama kocha upande wa Simba Zolan, yeye ni kocha wa kipekee kwa sababu anafanya jambo kubwa. Kumbuka kocha huyu amefanya makubwa mengi, na ukifuatilia ligi zetu kumbuka Yanga hajafungwa hata goli moja, lakini pia ile game la 13 mwezi wa 8 mwaka 2022 kati Simba na Yanga, Yanga walitoka na ushindi mzito kulikweli. Lakini pia ninavyokuambia sasa hivi katika ligi, moja kati ya timu ambazo zinaongoza kwa magoli, basi ukosi kuitaja Yanga, basi ukosi kumtaja Mayele, basi ukosi kumtaja Aziz Ki. Sasa niko na kikosi hapa ambacho kikosi cha mechi amekipanga kocha Nabi. Mambo ni baraha kulikweli, na watu wanangojea mechi ile kutakuwa ni nzito kulikweli. Nitakusomea kikosi cha upande wa Yanga, lakini pia nitakusomea kikosi cha upande wa Azam. Usiniache kana mimi mda wote. Kikosi cha kwanza cha upande wa Yanga hapa, nina Msheli, nina Juma, nina Kibwana, na Bangala, na Mwamnyeto, na Aucho, na Faisalin, na Molson, na Makambo, nina Kiazizi, nina Moroko, lakini pia nina Kisinda. bwana mbona. Lakini kwa upande wa Sabu kuna Juhala, kuna Dickdon Jobu, kuna Baka, kuna Lomalisa, kuna Manya, kuna Falio, kuna Aubono, kuna Maeli. Sasa hapa ninamuona Bigilimana yupo. Bigilimana bwana yupo. Sasa upande huo ni upande wa Yanga, lakini pia upande wa Azam hapa nina kikosi changu bwana. Cha upande wa Azam kuna Zubeli Foba, kuna Lusajo Mwakipenda, kuna Brusel Kangwa, kuna Daniel Amol, kuna Maliuchu Nduyele, kuna Isaha Ndara, kuna Ismail Aziz, kuna Kenneth Muguna, kuna Prince Dube Tape Dingo, Klipe Junior, Sabo ni Willy Bold Manyama, Tarik Tarik Akimiko, Bin Zayo Mkandala, Lianga na Kora. Sasa hicho ni kikosi upande katika swala zima la Azam. Sasa mambo ni noma kulikweli, saa 1 kamili watu wanangojea furaha kubwa sana. Uchambuzi umekuwa mkubwa sana. Muona pale Kisinda naye anakwisha kuzuria katika game ya leo, na inasemekana wazi kwamba hajakubaliana na ile swala la kukaa benchi na kuhakikisha kwamba games endelee. Iko kitu ambacho ni akiwezekani. Cha msingi nacho comment yako chini, mtazamo gani katika swala hili na unatubili gani katika mechi ya leo. Utakuwa umetisha zaidi. Mimi ni Richard Sanga. Hii ni Rich Sport. Subscribe kwa wengi. Bye bye. Tukutane tena muda mwingine.